Yeah, umesota aje, aje, na kicho na mashilingi. Kanimboga aje, aje, kuna forms untaje, taje, kanivasu unkanze. Weni crosswe mwenda zake, zake utatua dimshande. Kwa mbosho before ni kushanda, fande, mbuzi ndo rende. Mziki ndo mboka lazima ni henge, niko na pembe. Tumeungo si beef kishenge, marapa ni wengi wa levi. Buzz kushare lazima ni common, ukinye vipit ni hormones. Niko straight lakini ni combo, kwa fosi wa mbuzi kwa kondo. Uko hai ukubaki kwa condom, flow iligo ni shali bahongo. Napika na chemsha bongo, maradatu sharudi kwa dongo. Neza beba game yote kwa gongo, OCC Cairo ni doki. Nina shit wezi jaza kwa poki. Kia tutoja chupa sit na waka waka, kode kipitishwa sit na washa washa. Ati mna tubonga kwetu ni noa hala. Sani siku siku shore nataka dawa nina. Wa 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 wa, nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Haka ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa, wa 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 wa. Nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Wanataka yo ratings iwapi jen. Ni the G.O.A.T. na mbuzi gang. Dripia wadhina bado ni Gucci man. Wila yam Shakespeare nikishika brand. Geri ya mafiat magwangi, kwa mkono matatu za rangi. Na meditate niki elevate. Drowny ita mahat mabangi. Yeah, yeah. Last year, walisema next year. Hukitana buzi top easy chats. This year, wanafry kunskia. Wanajunisha kwa TV na mamat. Kani rap check CV na masat. Hula bin the place nimekuja na pasat. Furthermore, kia tuko na I foolish, you will never see a nigga really clever like that. Kia tutoja chupa sit na waka waka, kode kipitishwa sit na washa washa. Ati mna tubonga kwetu ni noa hala. Sani siku siku shore nataka dawa nina. Wa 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 wa, nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Haka ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa, wa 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 wa. Nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Haka ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. I'm smoking it za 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 za. I'm smoking it loud, it's not for around. I'm in a cloud, I'm lit, I'm out. I'm in a cut with my girl Chanel, but I'm rocking that Prada, da da da. These other bitches can't compare, cause I'm like nah, da da da. Ayy, check it, check it, check it. I'm in a game, not Shazzy. Split you in half like Sammy. Hope your money bugging long like Dreddy. Sammy, see Sammy. Who is the best? You tell me what. Head on my time like what? Chicken my sleep, that money my crush. Yeah, you told your chupa, sit na waka waka. Go to keep it dish, you sit na washa washa. Ati mna tubonga, kwetu ni noa hala. Sani siku siku, shore nataka dawa nina. Wa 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 wa. Nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Haka ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Haka ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Buzi ndo rende, I got balls, M skende. Ambio yule DJ kasi ya siraza panda. Yes, I'm genje. Genje ni mbaya, chini ya maji. Cheki venye na sendwe. Wash, wash, nishushe ego duanzi. Of course not, please not. Ukije zi sites, my area doa. Please knock, kwa pori mimbuzi. Pori wenyani, nyongwa bitch. Come slow, nani ya mpasho. Kani ketepa, chai nimekuja na sashe. Nani aje, nimekuja na news. Motu nataka nipashe. Show ya sare sare, next kipare itapigwa kibare. Kiwasha nare, unaza putea kaa account ya ubare. Gios ni mare, nikona nare, mebaki nipate mamale. Washa kingale, umesota aje na bob ni male. Kia tutoja chupa, sit na waka waka. Kode kipitishwa, sit na washa washa. Ati mna tubonga, kwetu ni noa hala. Sani siku siku, shore nataka dawa. Wa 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 wa. Nite Adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa. Haka ni pia.
hilo na sikia kulala la watu. Wanataka yo rating si wapi 10, ni the G.O.A.T. na mbuzi gang. Jupi ya wadhina bado ni Gucci man. Will I am Shakespeare ni kishika pen. Geri ya mafiat magwangi, kwa mkono matatu za rangi. Na meditate niki elevate, drone ita mahat mabangi. Yeah, yeah. Last year, walisema next year, huki jana buzi drop, busy chats. This year, wana fry kunskia, wana junisha kwa TV na mamat. Kani rap, check CV na masat, pull up in the place, nimekuja na pasat. Furthermore, pia tuko na eye foolish, you were never seen a nigga really clever like that. Ya tutoja chupa, sit na waka waka. Kode kipitisho, sit na washa washa. Ati mna tubonga, kwetu ni no wahala. Sani siku siku, share na taka dawa nina. Wa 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 wa. Jadamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anakawa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Nite adamu na penanga hawa wa wa. Manzi ni wako na chini anakawa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. I'm smoking it za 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 za. I'm smoking it loud. Cloud, I'm lit, I'm out. I'm in a cut with my girl Chanel, but I'm rocking that Prada, da, da. These other bitches can't compare, cause I'm like, nah, da, da, da. Ayy, checky, checky, checky. I'm in a game, not Shazzy. Split you in half like Sammy. Hoppy money fucking long like Dreddy. Sammy, see Sammy. Who is the best? You tell me what. Head on my time like what? Chicken my sleep, that money my crush. Walini ewo kagira harewe omuthenya wa Saturday kwanjiriria thaa inya cia rucini nginya iriha thaa mugwanja cia muthenya hamwe na nyarari ya njoro agwitwo DJ 4J the Hype Diva. No muthenya wa umuthi ndari na ithuĩ no nĩ atũmire JV agĩcema msanii sana na amewahata sana. Niwe, before hata tuendelee sana, wacha tu nisalimie watu wa Facebook. Nijue tuko hapo, turigana na tene. Like, nitu ikaraga muno tukikeregana. Lakini, welcome to our live ni Jitago Mirimura Kenya on all social media platforms, and welcome back, and welcome again. Ndi umudhenya mugeni wa umudhenya wa umudhe, ni etuwe nake umudhe na neja ba. Yes, ni ako mwela aumeteko. Yes, ni aje. Popo. Sasa, ino eto wata. Unasikia kuyo? Kiswahili. Kiswahili English. Why? Ni nebu yomu. Anyway, lakini uneza sikia kikuyo ama to change to, like, tuende tu na kiswahili. Tuende tu na kiswahili. Okay. Nisa umothe kutikama, kene tuko shedie. Sasa hatuto ungia sana of kikuyo. Na lakini kama uenevi nebu nitaku translate ya. Yes. Uambio umetoka api na umaitua nani? Yo, so mine ito sado Crystal. Dancer wa Crystal Dance Crew. Tumetoka Njoro. Pale bondeni. Yes, na rwebo mungu wako roroge thaka, ruma, rwebo, umekuwa featured. Iyo wimbo umekuwa featured ama nienyu like as a crew? Tumekuwa featured na mbuzi game. Mkakuwa like dancers wa awesome. Tunawadansiaga most of the dances, ukiangalia, tunawadansia nyingi sana. Okay, haya, kwa comment wanasema hi Mirisho, iko top sana na uba moja Rivani, nita BBB kutoka Biston Joro. Ni sawa, tutakuchezea moja. Na we Biston, gaithia mudo wako wanyu by the way. Yeah, tabe, salimia mtu wakwenu, Haya, tukiingia sasa kwa the main thing. Ulianza dancing lini? He has a dance like 5 years ago. Nikiwa la Raima. Because it's a home too. Ulianza solo ama mjiungana group? Tulianza kama group. Zile dance za shule modern. Tulianza hivyo tunapiga modern. Hivyo hivyo tukira tukamaliza shule tukiendelea career. Na hadi wale bado ni dance. But like ama mudia channel or something. Tuna dance. Mimi crew, most of the people wa crew yangu wako Nairobi. So mimi ndo niko na kuru nimekaa kurepresent. Hiyo ni mzuri. Now when you have a gig where you travel because you are the easiest one to travel ama pia wao kuja. Inategemea kama gig iko poa nai, travel nai, kama iko poa huko hivyo. Inategemea venye wanalipa yani. Hiyo ni poa. Haya, now ni nini what do you ensure? How do you ensure that you stay fit?
like ndio juu najua like your dancers how they seem ukwe na a certain strength or something. Now how do you ensure you are strong and fit enough to perform? Tunakuwa train daily. Kila siku niko training. Na train dance, na train workout, bado ndo nikuwe mwili na kuoga flexible fit. So hiyo inakata cross crew yote ama ni like ni wewe like your personal goal? Sema my personally mimi na mimi utrainiwa, sasa sija jua crew kama wao train. Wengine wale tukae nyumba moja. Yeah. Tunapanana kwa time ya gig, tuna practice, tunafanya show. Oh, lakini wewe personally you do keep fit? Niko fit 24/7. Okay, describe the best performance you have ever put on. The best. Ilikuwa Egerton. Ilikuwa Egerton University. Egerton University. Egerton University. Kuna time tuli perform, then you were the best dancers. Ilikuwa competition. Ilikuwa competition, ilikuwa kuna crew zote zilitoka university kadha Kenya. Za come tuka perform, but tulienda ku perform the best thing ni tuli perform kama tuko high school. But tukaenda tuka overweight wa university wote. University students. Tuka ndio nini. Wow, hiyo ndio like ilikuwa best ever. Ilikuwa best. But before tuendelee, mimi naona umevaa jeans imeandikwa CEO. When is CEO wa nini? Ha, CEO. So like I'm the CEO of my life, first of all. But Smith is CEO, tuna pale Njoro, kuna gym. Kuna gym flani, tunafunza ka dance, aerobics, workout, weight. Sasa like, wana na manage your place sana. You know you are the CEO. Tuseme kitukai. Okay, haya, apart from that, haya, ni the most important trait a dancer should have. Yes, ni gani like, if, niseme, me come in more Kenya, I want to become a dancer. Ni trait gani yo ama tabemoni yako hapo ama kina mbus wanataka kukua dancers ni nini yo wanafaa kuwa nayo like to qualify or like anasema like you are qualified to be a dancer. So first of all unafaa kuwa discipline. Ju practice si lazima kama crew as a crew ama as a solo dancer. Usingoje mse ya kuja kwa mbitu ule practice. Kama teme practice ni two una make sure umenda tizi. Una tizi peke yako, unaweza tizi peke yako before wengine wafikia zini. In short, nikifanya iko short, unabora una discipline. Wewe mwenyewe, as a person. Wewe tizi yako, usingojee wase. Okay. Mkiwa kwa dance performing hizo ni competition, ama mali mmeitwa gig, mshawahi miss step? Like, ya, ni mkidance? Tumemiss sana, but what no, ujosa, ujo kidance pale stage, mse a miss, unajaribu. Kama ako mbele yako, unamongelesha chini ya maji tu. Hizi niwezi yona nikiongea. Na mwambia yu msahu hivyo. Tuna misingi sana. Kwa mna misi. Lakini like mna hini ni vizuri au dia nisisi ya tuwezi notice. Hawezi notice. Oh, so ni kitu ya kawaida ama ni ile tu maybe hamukufanya enough practice ama na kuwaga, wajua kuna time unaweza enda event, kuwe over excited kabisa. Yes. Sao, ukidance na energy, unakutaka umemiss, ama umedance sana, ukamiss move moja, ukairuka, bila kujua. Oh. Siati mtu anajua, unakutaka ujui. Ni excitement, na hiyo kukua. Excitement na hiyo kukua, ni kutrain kabisa, yani kudance na energy. Oh. Mkiwa mnafanya hizo practices, zini maybe mkona gig, mkona practice mali. Mshawahi disagree as a group, like mseme ya pana ya support, like mdisagree either na decision ama mdisagree na movement ya ni kitu fulani, mshawahi kwa hapa na disagreements. Disagreement wa kuka another time ya nini, let's say performance, tuende kuperform, kitu wa kwanza na tutaki kuwa wa kwanza. Asa tuwezi leona kuna nyotaka wendo wa kwanza, kuna nyotaka tuende katikati kwa crew tu, asa hapo ndo tunakoga na disagreements, but what was the fit tu? Oh, overall hamjai kuwa na mtu akawa hepa kwa crew yenu because you had a differences and all that. Hapana, just a crew yetu, ukiangalia background, sini kama familia tumetoka far sana, ni ngumu sana tu separate. The challenges zenye huwa mnapata kama wewe individually, ukiwa kama dancer, na sasa ukiwa kama dance crew. Dance crew, tuseme connection, kuenda kushoot kama yu mkoma tumeshoot. Ndo tufike hapo, tumepitia wase wengi sana, ndo tupati yu connection. Then kitu ingine ni, tuseme kama unenda gig. Transport ama ufikia tina gig wanakwambia you need to pay entrance, do registration. Muitwe gig na mudipia entrance, mudipia entrance. Sizo wata tunenaga za tunaito, kuna zili unaweza wana kuna gig. Then ufikia unakutaga ujamaa nakwambia, tunataka mfanye mlipe performance, mperform kwa stage. Ndio kuna zile event big deal kabisa, saa wazikuachilia tu wende stage tu hivyo. Oh, na sasa hiyo ni ya group.
Na wewe like now personally? Mi personally, tuseme tu story tu ya transport tu. Hiyo ndio inakuangaisha. Hiyo inakuangaisha. Unaweza kuta nimeitwa show mali kama Eldia ama Mombasa ama wapi, but your transport na wewe provide. Unasema unaenda kujiuza, ngumu sana. Na utaenda kujiuza free like watatoka token ama something. Sasa hivyo ndio nataka kwenda kwa ujilipie fare, uende perform, urudi. Hizo. Like you unajuza. Yes, ni vizuri kwenda kujuza but kwako sasa hiyo cost sasa ndio inakuwa hiyo cost ndio shida. Kwako sasa. Oh, na sasa you as a group, mkiwa group ya dancers, what do you aim? Like mko mnaweka goals, long term goals ama short term goals? Like mkifika hapa mnataka kuwa something? Yeah, tuna make give because tuna make the goal like size when tuna dance tuna tuna plan tufungue biz ya kuza Gladys in Nairobi, then to tukikuwa fit kabisa we start a shule tu kadogo ka dance kwa sasa. Unajua sasa uko ile natoka Njoro boys uko idol sana sana, unaka kama wale wanaweza kujanga hata wa madem nini watoto. Yeah, tunafunza dance watu wakubwa, atatipa price pesa kidogo kama 50-50. Yeah, wache kuwa idol kama sasa. Wale wamefunga kwanza idols ni wengi sasa, hiyo time wamefunga kama time wako home wanakaa tuna dance tunafanya. Unajua sasa Nairobi wako developed sana kushinda huko. Yeah. Juhu. Now dance ni nyingi. Huko yes. Hivi dance. Na dance. Vijana wa Nairobi ni tuchwara chwara sana, ni wajanja. Yeah. Na huko lazima wa update like wa keep they go keep intact na kila kitu. Ene mwenye ni uriatu inakio more than a dancer au metemwe na wajoro na kolo na dance crew na kuu yake imo bada oko ni hede watoto. That is what is up. Na request kana weda kumori odoka na kiuria all hiyo the imehusiana na dancing. No umuria hali ya tuwe like Facebook unezaeka komenti yako hapo chini. Na kama tuko na kama uko kwa television unaweza tutumia SMS number hadi 0706776833 0706776833. Haya, kuna kitu ulikuwa unasema this afternoon after umetoka hapo unaenda kufanya. So this afternoon after umetoka hapa tuna lounge gym pale Njoro Bondeni, ukishuke tu pale Bondeni bump ya kwanza unaulizia tu gym kwenye iko inaitwa Churchgate Fitness Center. The building itself inaitwa Churchgate. Okay. Churchgate Place. So gym ndio Churchgate Fitness Center, tunaenda ku lounge tuone wasema kuje ni bure. Kuna drinks, kuna snacks. Haya, Kim Sam pale Facebook anauliza hivi, which types of dance do you train? Mostly Naija. Naija. Okay, kuna kizomba na sasa ameuliza hivyo, mimi sijui kizomba ni. Pale kwa gym. Like hizo zote. Zenye ameuliza kizomba na sasa, see those are types of dance. Yeah, types of dances. Kuna huo mnafunza hizo? Yeah, tunafunza kwa gym, tunafunza modern. Tunafunza kizomba, salsa, bachata na zumba. Kinabe, Kimabe amesema sweet like honey you are going for man. Santi. Yes. Now no moto ale Kenedia the time eat on our guest. Na tukidi Kenedia atawaacha na dance, lazima ni dance, lazima muone moves zake. Ni kiki arade dio horo wa dance na kana ni dance ile ga no umwete. Didi kana ina nitafanya ya mwa waridi na to third hour ni kurekia tulale Kenedia. Sasa tutaenda kuna wimbo yenye preferred unataka kudance, ndio? Ni sawa. Ni otoko vie na reboro na tushokelelie aki dance toke vya gabai. Kamu ina tuviete, usalimia wase, uambie le kuta, aneza kupata wapi, aneza pata wapi dance kuu yako, nini yako, na usalimie mabeshte wenye wili achakuma. Oh, so, mina kuta wase pale home, wase wote Wanjoro, Jawado, Posta, Jordan, Inda, iyo place yote na wasalimie, na wasalimie sana. Then you kutaka kupata dance zangu, IG ni Xavier Legacy. X-A-V-I-E-A-R-S _ Legacy. Kila place. Churchgate Fitness Center, K-A-G. Iwo. Okay, ni sawa. Nuhu hawe hotuma na ke on the building. Uwe wako ni uko dogo koro featured. Ha, hali tafadea mwago walili. We artist, we dancer. Kana we muini, kana we mudwa graffiti. Ha, hali ho ogioka. Kana we poet. By the way, bado tuneza kuficha. Hapa ukuje tupate interview na wewe. Ala nilia na alie, hali ya Facebook ya Mirimura Kenya. Just inbox me, we plan an interview for you, okay? Na uuze sera zako kama venye Zevi amefanya, sindio? Yeah, sidirika na ino ima tafadere ya mwaga walili na guest artist. Dunia hodhi atonye dance moves ya ketne igusho kereria na magi mengi.
Chupa sit na waka waka. Gode keep it issue sit na washa washa. Atim na tubonga kwetu ni noa hala. Sani siku siku shara nataka. Kani mboga aje aje. Kuna forms untaje taje. Kani basu unkanze. Weni cross uwe muenda zake. Zake utatua dimshande. Kwa mbosho before ni kushanda fande. Mbuzi ndo rende. Mziki ndo mboka lazima ni henge. Niko na pembe. Tume ungo si beef kishenge. Marapa ni wengi wa levi. Buzz kushare lazima ni common. Ufinye vipit ni hormones. Niko straight lakini ni combo. Kwa posi wa mbuzi kwa kondo. Ukuhau kubaki kwa condom. Flow iligo ni shali bahongo. Napika na chemsha bongo. Maradatu sharudi kwa dongo. Neza beba game yote kwa gongo. OCC Cairo ni doki. Nina shit wezi jaza kwa poki. Kia tutoja chupa sit na waka waka. Kode keep it issue sit na washa washa. Ati mna tubonga kwetu ni noa hala. Sani siku siku shore nataka dawa lina. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anagawa wa wa wa. Gani pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wanataka yo rating si wapi den. Ni the G.O.A.T. na mbuzi gang. Drip ya wadhina bado ni Gucci man. Wila yam Shakespeare ni kishika brand. Geri ya mafiat magwangi. Kwa mkono matat za rangi. Na meditate ni kielevate. Drowny ita mahat mabangi. Yeah yeah. Last year walisema next year. Huki jana wuzi to busy chats. This year wanafry kunskia. Wanajunisha kwa TV na mamat. Kani rap check CV na masat. Mula bin the place nimekuja na pasat. Furthermore pia tuko na I foolish, you will never see a nigga really clever like that. Kia tutoja chupa sit na waka waka. Kode keep it issue sit na washa washa. Ati mna tubonga kwetu ni noa hala. Sani siku siku shore nataka dawa lina. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anaka wa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anaka wa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. I'm smoking it za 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 za. I'm smoking it loud. It's not for a ride. I'm in a cloud. I'm lit. I'm out. I'm in a cut with my girl Chanel. But I'm rocking that Prada da da da. These other bitches can't compare. Cause I'm like nah da da da. Ayy. Checky, I'm in a game, not Jay-Z. Split you in a half like Sammy. I'll be money bugging long like Dreddy. Sammy, see Sammy. Who is the best, you tell me what? Head on my time like what? Chicken my sleep, that money my crush. Yeah, you told your chupa, sit na waka waka. Gode keep it issue, sit na washa washa. Ati mna tubonga, kwetu ni noa hala. Sani siku siku, shore nataka dawa lila. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anaka wa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anaka wa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Buzi ndo rende, I got balls, M skende. Ambio yule DJ, kasi ya sira za panda. Yes, I'm genje. Genje ni mbaya, chini ya maji. Cheki venye na sendwe. Wash, wash, nishushe ego duanzi. Of course not, please not. Ukije zi sides, my area door. Please knock, kwa pori mimbuzi. Pori wenyani, nyongwa bitch. Come slow, nani ya mpasho. Kani ketepa, chai nimekuja na sashe. Nani agent, nimekuja na news. Motu nataka nipashe. Show ya sare sare, next kipare itapigwa kibare. Kiwasha nare, unaza putea ka account ya ubare. Yos ni mare, nikona nare, mebake nipate mamale. Washa kingale, umesota aje na bob ni male. Kia tutoja chupa, sit na waka waka. Gode keep it issue, sit na washa washa. Ati mna tubonga, kwetu ni noa hala. Sani siku siku, shore nataka dawa liku. Wa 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 wa. Nite Adamu napendanga ha wa wa wa. Manzi ni wako na chini anaka wa wa wa. Haga ni pilo na kia kula la la la. Wa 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 wa. Wa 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 wa. Nite
kupitia damu na penanga hawa wawa. Manzi ni wako na chini anakaa wawa wa. Haga ni pilo na sikia kula la la la. Wawa wawa. It's your boy MC Anto, tuko hapa ndani ya Riri TV. We are watching the Mwago Show together with Mary Mwaora and DJ 4J. Keep it locked from 10 a.m. to 1 p.m. every Saturday. Don't miss, this is a show that you can't miss to watch. Peace out. Fanya